Mzigo huu unakwenda kwa jina The Dark Revenge. Filamu yetu inaanzia maeneo fulani hivi mtaani. Tunamuona dada akitokezea katika mazingira ya kutatanisha, kisha alionekana akijiweka vizuri hivi na kwenda kuketi kwenye kidaraja. Kidogo tunaona madada wawili wengine wakipita kwenye njia ile ile, ila walionekana kama wana issue zao hivi, huku wakipiga story mbili tatu, kisha walipita na kuondoka zao. Yule dada aliyetokea kimeujiza aliwatazama kisha akatabasamu na kuyayuka. Tukija upande wa pili tunakutana na mwamba anaitwa Obin akiwa na mzee wake. Mzee akaanza kumuuliza mwamba, hivi ushafikiria kuwa na mchumba kweli? Mwamba kamjibu mzee wake, ndiyo, na mchumba anaitwa Ngozi. Tena akamwambia mzee wake ni mtoto wa mzee maarufu sana anaitwa Mazuki. Mzee alifurahi sana kuona sasa mwanaye amekuwa. Muda huo maongezi yanaendelea, mdogo wake Obin alikuwa akisikiliza, huku mzee anaendelea kufurahi na kumsifia mwanaye. Akaendelea kwa kusema yule mtoto anamfahamu sana na ametokea kwenye familia yenye maadili na sifa nzuri sana. Kidogo mwamba kaulizwa, unamleta lini nyumbani? Mwamba kasema hilo ondoa shaka mzee, nitafanya mipango na atakuja nyumbani. Mzee akamwambia mwanaye, ukishaoa tu nitakukabidhi mali zangu zote za mjini na kijijini ili usimamie. Uweze amini mwamba alifurahi sana. Mzee akaendelea kwa kumwambia mwanaye, kuna tofauti kati ya kijana na mwanaume. Kwa sasa wewe ni kijana, ila ukioa tu unakamilika kuwa mwanaume. Kisha stori ziliendelea pale huku akifurahi sana. Kidogo mzee alimuomba Obin akamchukulie maji ya kunywa. Obin akiwa njiani anasimamishwa na mdogo wake. Vipi, ni nani unayetaka kumuoa? Obin akamjibu, kwani mimi nimemtaja nani? Dada mtu akamjibu, mimi nahitaji kumfahamu, usije ukatuletea mwanamke mwenye tabia mbaya hapa nyumbani. Obin akamjibu, mdogo wangu unanijua, siwezi kuwaangusha. Ngoja nimfuatie mzee kwanza maji afu nitakuja nikueleze kila kitu. Mdogo wake alionekana na shauku na kuhitaji kumfahamu huyo mtu ni nani. Baadaye tunamuona Obina na wadogo zake wote wawili wanapiga story. Oji kwa mbwembwe nyingi anamuuliza kaka yake, sasa ndo wakati sahihi, tunahitaji kumjua ni nani huyo mchumba wako. Huku wanampamba sana mwamba yani. Mwamba naye anajichekesha chekesha pale nini. Huku wadogo zake wanamwambia sisi ndio ndugu zako tuliobaki. Yaani wewe unatakiwa tuambie kila kitu. Pale pale mwamba akafunguka na kuambia mchumba wake ni nani. Wote walifurahi kwa shauku kubwa sana yani. Bahati nzuri yule mtu alikuwa akimfahamu, kwao akajua kabisa kwamba kakao hajabahatisha. Yaani mwamba ni kama vile ana kipaji cha kuchagua hivi. Waliendelea kupiga story huku wakifurahi na kumsifia kakao. Haya kaka, unaenda kujilia dodo sasa. Yule mwanamke ni mzuri sana. Basi Obin alibaki akitabasamu tu na kuangalia wadogo zake. Wakiwa wanaendelea na story, Obin alidai ana njaa sana, hivyo alikuwa anahitaji kupata chai. Mdogo wake na Uji aliinuka kwa shauku sana na akasema, kaka usijali, naenda kuandalia chai nzito sana. Obin akajibu kiutani akasema, ndiyo, inahitaji kuwa nzito ili nipate nguvu ya hii ndoa. Basi walibaki wakifurahi sana pale na maisha mengine yaliendelea. Siku inayofuata tunamuona baba yake Obin amepumzika nje ya nyumba yake. Ghafla tunauona ule mzimu uliotokea mwanzo. Ulimtazama sana mzee kisha uligeuka na kupotea tena. Baadaye tunamuona mwamba anatokea ndani na kuja kumsemesha mzee wake. Za asubuhi mzee. Mzee akashtuka na kumjibu mwanaye, salama, vipi wewe? Mwamba akamwambia mzee wake, samani kama nimekuamsha kutoka usingizini. Mzee akamwambia hamna shida, nilikuwa naota tu. Mwamba akamkatisha na kumwambia, mzee, nilikuwa nahitaji kuelekea kwa mchumba wangu Ngozi. Mzee akamjibu, hilo halina shida, ila mwambie kwamba nahitaji kumuona. Mwamba kwa furaha akamjibu mzee wake kwamba mzee usijali, yani hilo limeisha. Mwamba bila kupoteza muda alimwaga mzee wake na kuondoka. Muda mchache baadaye tunamuona Obina amefika alipokuwa anaelekea. Akiwa na mchumba wake wamepitiana, Obina akaanza kumuelekeza, mzee wangu nimemwambia kila kitu kuhusu mimi na wewe na amekubali tuoane na tutengeneze familia. Yani uwezi amini mchumba wake alifurahi sana yani, na kuamini kilichokuwa kimezungumzwa. Mchumba wake akiwa kwenye furaha akamjibu, yani siamini kabisa, ina maana wamekubali bila pingamizi lolote? Mwamba akamthibitishia kwa kumwambia yani ni familia nzima imeridhia. Kiukweli Mwamba alimpa moyo sana mchumba wake. Kisha waliendelea na stori zao za maabani uwe pale na maisha mengine aliendelea. Baadaye tunamuona dada yake Ochochi na wadogo zake Obina wanapiga stori. Katikati ya stori Uji akaanzisha mada, hivi unajua kuwa kaka anategemea kuoa na ameshapata mchumba? Rafiki yao kwa shauku akauliza, kumbe nani tena huyo? Ni yule mdada anayoitwa Ngozi. Rafiki yao akajibu, kama ni huyo basi ni bahati, maana yule mdada ni mzuri na ana tabia nzuri sana. Akaendelea kwa kusema, tena kaka yenu ana macho ya kuona kweli yani. Basi dada zake Obina wakabaki pale wanafurahi na kucheka tu. Kisha wakampa mwaliko rafiki yao kwenye sherehe ya kakaao. Basi stori ziliendelea pale, kisha rafiki yao aliaga na kuondoka. Upande wa pili tunaona ndugu zake Ngozi. Dada mtu akaanza kusema, hivi kweli kaka unaona hili jambo ni sahihi kweli? Kaka mtu akajibu, ni sawa tu, kama wamependana basi waoane. Kifupi Mwamba hakuwa na mambo mengi yani. Ila dada mtu akamjibu, yani miki ukweli sina amani kabisa na hii ndoa. Tena akasisitiza na kumwambia kaka yake, mimi nahisi kama inabidi tumshirikishe mchungaji. Kaka yake akamjibu, yani we kila kitu mchungaji, kila kitu mchungaji, kuna mambo ya kifamilia na mambo ya kanisani. Dada mtu akajibu, yani miki ukweli tu sina amani, yani sijui vipi yani. Kaka mtu akajibu, ina maana wewe siku tukiandaa chakula hapa paka tumpigie mchungaji wako aje aombe ndo tuanze kula, si tutakufa na njaa? Akasisitiza kwa kusema, we waache, wameshapendana. Baadaye tunamuona dada wa Ochochi akielekea nyumbani, anapishana na mdogo wake. Mdogo wake anamsalimia na kumsemesha, dada ulikuwa wapi? Yani mimi na njaa sana. Dada yake akamjibu, we vipi? Alafu kuna kitu nataka nikwambie. Mdogo mtu, yani mimi kiukweli dada na njaa, mimi siwezi kuelewa chochote. Dada mtu akakatisha stori na kumwambia, hivi una taarifa kwamba Obina anaoa na anamuoa eti Ngozi? Yani ni furaha iliyoje, na kwanza wanaendana. Mdogo mtu akamjibu, yani
we dada unafurahia tu ya watu, wewe mbona hujaolewa mpaka sasa hivi? Dada mtu naye akamjibu, wewe naye nani aje akuoe? Mtu mwenyewe mvivu, hata kupika tu uwezi. Akasisitiza kwa kumwambia mdogo wake, alafu sikukwambia kwamba mimi na ndoto ya kuolewa na Obina? Basi mdogo mtu alibaki pale kwa dharau akimcheka dada yake, na akamwambia, hivi wewe dada, ndio maana hujachaguliwa, amechaguliwa mwingine, wewe ubaki hapo uwe mama wa nyumbani. Basi waliendelea kujibizana pale, yani huku dada mtu amekeleka na akitaka kumshushia makonde mdogo wake.